Hawa wanawake wajinga watakuwa na vita kati yao kwa wao na vita na sisi hapa. Huu mchongo umekuwa mchongoma. Sasa ngoja wapate kile wanachostahili, maana hawana akili. Hii ni vita kati yao kwa wao na ni vita kati yao na sisi. Tutachapana makofi na tutapigana kila siku bila wao kujua. Watanzania wanagombana wenyewe kwa wenyewe, kumbe mda mwingine wanagombana na sisi bila kujua. Karibia anafika. Ngoja sasa nijigeuze niwe mdogo wake, na akiingia hapa tunajua atashituka kama mbwa vile. Akifika tu nabadili sauti, nitakuwa naongea sauti ya mdogo wake. Samson, mume wangu, nimetoka kwa mganga, tunarudi hivyo. Njoo nifungulie mlango. Ingia, mlango uko wazi. Unanitafuta nini? Na kwa nini umegiza sauti ya mume wangu? Yaani mimi nilizalia mume wangu Samson, kumbe mjinga mmoja mbuzi wewe. Umeingiaje humo? Niambie umeingiaje? Na mume wangu uko wapi? Nimegiza sauti ya mume wako kwa sababu unampenda sana mume wako. Na lazima nimpate. Wewe mume wako hakufai. Anatufanya tu kama sisi. Wewe unazungia nini na kidawa? Mimi mume wako tunampenda sasa. Fanya vitu unavyotaka kufanya. Sitte! Nakwambia! Ngoja nikupate hapo hapo. Nakuchapa makofi. Na kwa taarifa yako, nimeenda kwa mganga mie. Nakuloga leo. Nakugeuza kuwa mbuzi wewe. Ngoja nije hapo hapo sasa. Mimi na nguvu za ajabu sasa hivi. Ngoja uone. Subiri uone. Sitte! Usijeleweye. Sujeleweye sitte. Ngoja uone sasa. Na kuloga kwa sababu kukomesha wewe. Najibadilisha kwa mtu mwingine. Kimbe ajabu ni kuitaja makovu mie. Ngoja uone. Angalia sasa. Sitte! Sasa umeona nguvu zangu? Unafikiri utaniweza mimi wewe? Hilo ni kofi moja tu. Aha! Kwa hiyo unaisi umenikomoa, si ndio eh? Sasa mimi mwenyewe nina nguvu za ajabu. Mimi ndo Sitte. Sasa angalia ninavyoenda kuwa zaidi yako wewe. Na kuhitaji nitakapojibadilisha mimi. Tuwe sehemu nzuri. Ili tutandikane makofi ya nguvu. Hapa sio sehemu nzuri. Huna lolote Sitte wewe. Mimi ndio dada yako kidawa. Hizi nguvu nimezipata mbali sana. Na wewe hauna uwezo kupata nguvu kama hizi. Haya, usinitishe. Badilika nikuone na tuende sehemu nzuri ili tuchapane ya makofi unayotaka wewe. Badilika sasa. Ngoja sasa. Hapo unaonaje? Nipo kama wewe, si ndio? Sitte mdogo wangu. Kumbe wewe ni mchawi. Umezitoa wapi hizo nguvu? Eh? Kwa hiyo ya kiroboti. Twende sasa eneo zuri.
Twende. Haya sasa. Nioneshe ukali wako. Na nguvu zako za ajabu. Ha? Makofi yanauma hivyo? Hapa ni kukimbia tu. Utajua mwenyewe. Ukimbie au usikimbie. Mimi ndo site. Mwingine fotokopi. Ha? Uchoi. Ichukue niondoke. Nitakuja kufa mie. Yaani ungejua ulikuwa unachapana makofi na nani? Nadhani unge hama huu mji. Ngoja nirudi katika hali yangu ya kawaida mimi. Kidawa. Hili ni trailer tu. Bado picha kamili. Yaani mpaka mfike kwa mtukufu Marikia, mtakuwa mshachoka sana. Na huyo anemuita mdogo wako, hakuwa hapa. Hapa alikuwa Samsoni. Sasa hili ni trailer tu. Bado picha kamili. Ngojeni muone. Huyo mdogo wako huko nyumbani kwake. Naye anapata show kama ya huku. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uenjoy Mkongo Comedy namba 1 Tanzania. We love you. One love.